Timu ya taifa ya raga ya wachezaji saba kila upande Shujaa itachuana na Uruguay hile usiku kuanzia majira ya saa 5 na dakika 20 katika mechi yake ya tatu ya kundi la cha ya kuwania ubingwa wa Vancouver wa ligi ya dunia. Kenya nayo tigwa makali na kocha mkuu Damian McGrath ilishindwa katika mechi zake za kwanza mbili katika uwanja BC Place nchini Canada. Shujaa ilianza kampeni yake kwa kushindwa na Fiji alama 31 kwa 12 kabla ya kunyukwa na Uingereza alama 26 kwa 12. Tuangazie bado raga na ni kwamba KCB itapambana na mabingwa watetezi wa kombe la Kenya katika raga ya wachezaji 15 kila upande Kabras Sugar katika finali ya msimu huu Jumamosi ya Machi tarehe 11. KCB ilishinda Menengai Oilers alama 38 kwa 20 katika nusu finali ya kwanza iliyokuwa katika uwanja wa KCB Ruaraka Sports Ground. Nayo Kabras Sugar waliwashinda Kenya Harlequin alama 22 kwa 8 kwenye nusu finali ya pili iliyokuwa katika uwanja wa maonyesho ya kilimo ya Kakamega. Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka humu nchini Tusker waliitandika Berlin mabao 7 bila ya jibu katika uwanja wa Kasarani Annex na kuingia raundi ya 16 bora ya kuwania taji la Mozart Bet. Mabao ya Tusker yalimiminwa kimiani na Eric Otieno aliyefunga mawili, Shafani Oyugi, Stewart Omondi aliyepachika kimiani mabao 3 na Shami Mwinyi Kibwana aliyehitimisha ushindi. Wakati huo huo AFC Leopards ilinyuka zita ya Titans 2-0 katika uwanja wa Kasarani na kusonga mbele. Maxwell Otieno na Clifford Nyakeya walifunga mabao ya Ingwe.